Yamani, tunaanza safari. Kimbinyiko, nini? Inti coach, sasa sijui ni international, sijui enterprise, sijui ni nini. Ila ni, eh? Anasema kimbinyiko nini? International coach, kimbinyiko international coach. Jamani, kama vile mnavyoona Abuda ametangulia, na mimi sasa naumana naye. Naumana na Abudi. Kielekea Dodoma, lakini ngoja kiumane tu. Abudi yule atapotea huyu, atanipotea huyu. Nimeshaona dalili za kunipotea yule, kaovateki sasa, na ameovateki kwenye kona na ni mlimani kapita. Kidogo kiumane na yule bwa mdogo. Tamkuta tu sicheki na mbwa. Kimbinyiko bado shabibi, namtafuta shabibi hapa, na mdownload kudi kudi ya budi kudi umwamba anapotea yule buti la zungu shabibi. Jamani, mkiwasalimia mnaiti jamaa kaopateki tena. Yaani huyu jamaa ana hatari sana, serious. Yaani ile kuopateki tu, kuopateki tu boy. Anadhani anaiweza hiyo kazi peke yake. Na huyu naye jamani, na huyu naye moja. Sasa kiumane hapa hapa, hapa hapa kiumane. Akifunga na mimi nafunga, akirudi upande wake na mimi napita. Abudi kapita. Toba. Jamani, mtakuwa mnafurahia. Next time tutawekea na burudani. Ngoja kiumane hapa hapa. Abudi kapita na pale. Afu Abudi ana mchezo huyo. Anadhani mimi ni mimi ni zaidi ya Che Guevara. Jamani, hii ndio pombe, hii ndio sigara, hii ndio bangi. Starehe kiufupi, starehe yangu kubwa ndio hii. Kwa hiyo kitoka hapo ni futi bo. Sio Abudi yule. Abudi kapita. Kamwachia msala super feo. Naona tu amemwachia tu msala kidogo. Sababu huyu nitamkita kama kasimama, atani mimi nakwambia, atapiga simu kwa matraffic, jamani kuna mtu kapita mwendo wa kama vile anavyofanya kampuni fulani hivi ya mabasi. Niliwasikia wakilalamika kwamba anapigaga simu upande wa pili. Simu super feo. Wanapiga simu, ane kama teni hiyo, anakimbia mwendo. Kumbe wao ndo wanataka wao wa kwanza kufungua geti. Machame, watch out, sicheki na wewe. Mwanzo unaenda Kilimanjaro, naweza kutest mitambo kwenye sikukuu hii. Kwenye hii sikukuu tutakutest mitambo. Sipati hata upenyo. Hivi Abudi wa kuniacha mimi kweli? Abudi kweli wa kuniacha mimi? Halo, hata sifuri. Jamani, hii nayo mbaya hii. Wakati itakuwa ni nimepita. Machale, another one. Nani mwingine ajipendekeze, nawapita kama nimesimama. Kwenye roli sio shida.
waga mwendo wao mdogo. Kimbinyiko asa kimbinyiko, wewe mimi na Golden Dragon na wewe unayo nini nini hiyo? Utachagua tu, either tufiki wote au nikuaje nikuchongee kwa bosi. Ndio ukweli. Hey, there is no way. Sasa wewe unafikiri nitafanyaje? Kama unatembea mwendo mdogo, unashindwa kumwapateke mwenye roli huyo hapo. Utaenda kuchongea kwa bosi. Ufungwe. Eh. Utakuchongea tu kwa bosi. Ah, lakini ngoja tu nikuache. Ngoja tu nikuache. Sije nikakuchongea kwa bosi. Kaonekana wewe tena hamnazo. Kaonekana wewe mwenzangu tena ndo nani? Kumbe hapa. Ah, lakini sasa tukimaliza aloe ni kama ndo mwendo huu na hamna watu. Ah, lakini kwa sababu mlimani moja tukwende. Sabu ni mlimani moja kwenda. Moja tukwende taratibu, tutakufika pale. Sikia kila mtu hapo. Wewe tumalize mlima. Kisha naelewana huko tena. Unoko unoko. Tembea mwendo wa kawaida tu. Nataka tufike wote ili ionekane mimi nilie nilitoka Dar, natembea taratibu. Wewe umetoka nianzia Morogoro. Huwezi fika wote. Ba. Wewe ni mwenzangu kabisa katika bwana. Ah, kumbe wewe ni VIP alafu eh. Ngoja nipite. Ah, na mimi ni VIP. Kwani na mimi ni VIP? Ah, kumbe na mimi ni VIP. Mpaka nimechoka kwa kweli. Wewe ndio usio wangu kabisa. Watu wanataka kuwaje? Watu wanataka kuwaje? Bro, nisubiri basi. Oya. Naomba lakini. Ah. Mwamba kabana usi. Flash. Nakuja ku overtake. Kisha taelewa. Hivi kimbinyiko unanitania eh? Alo. Shauri yako. Sasa nakupiga kwa sababu kwanza nimesema usubiri umekataa. Sasa wewe nimesema unisubiri umekataa. Sasa kula jeuri yako na ndo unipati tena bro. Unipati tena bro. Huu ni moto mwingine. Huu ni moto mwingine. Unipati tena. Sidanganyi kingo aya. Kwanza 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 na ubatikiwa hata na vitoto. Una ubatikiwa na cost? Are you serious? Kwamba ni driver wa basi na una ubatikiwa na cost? Unaumwa wewe? Unaumwa wewe? Driver wa basi na una ubatikiwa na cost? Cost? Serious?
dereva wa basi kabisa. Unaovateki wana kosa. Huyu anakuovateki huyu. Anakuovateki. Uko serious? Watu na wai namna hii wewe unaleta mbwembwe. Na ukatikiwa na Costa. Costa ina wepesi gani? Ina wepesi gani kushinda? Na uliza hivi, Costa ina wepesi gani kushinda? Are you serious? Bada, mimi nitaenda kuchongea kwa bosi. Haiwezekani tutoke wote. Kisha una ubateki kama umesimama. Alafu, katika kuubateki kama nasimama, unatembea taratibu. Stile na kuubateki paka mwenye Costa. Well, sikufukuzwa kazi sio mimi. Mimi ni kiongozi. Noko. Noko yani. Mimi ni ule kiongozi noko yani. Sijali wala nini, yani mimi siangali usoni wala nini. Mimi ni ule kiongozi noko. Eti tu kutupigwa tukizeme tu afu nikucheke. Naenda kusemea. Wala nayo baba, wala nayo baba. Kweli hapa nimelala na kwa kweli nimelala na huu mwendo hauruhusiwi, na nikikamatwa na wale truck, kiukweli sina namna ya kujitetea. Taarifa faili. Hivi hizi alama zenye mstari mmoja mmoja zinamaanisha kwamba kuovertake au ni kuovertake? Nimesahau jamani. Nimesahau kwa kweli. Haiga huyu ni nani? Na anataka kuchafua hali ya hewa. Nani mwenye haiga na ana alo kisile? Watch out. Leo kimeumana leo. Jamani mtanisamee na wawaisha. Sitaki kuchelewa sana. Sija mkakimbia kampuni kwa sababu ndogo ndogo. Sababu hiyo kubwa labda nimepiga mzinga, lakini sababu hizi ndogo ndogo si nzuri sana zikajitokeza. Si nzuri sana. Wewe ndugu yangu wa Kalimba, wewe ni pacha. Wewe ni pacha. Ndugu abiria, tukaenda kuchimba dawa, ni mwendo wa dakika 5 mpaka 7. Tutachimba dawa kisha baada ya hapo tukaendelea na safari yetu. Hapa tukaingia mpaka Dairom. Tukaingia kuchimba dawa. Ya kuchimba dawa dakika kidogo, dakika 5 mpaka 10, kisha tutaendelea. Tunachimba dawa kisha baada hapo tutaendelea na safari yetu.